nataka kumwambia watu hivi wa Kenya wenzii. Angalia maisha unapitia. Kama unajua kama unajua vizuri. Unajua vizuri. Wewe uko pande ya Ruto. Bwana wacha kukaa kama Judas. Simama na Ruto yako. Ukijua wewe unapiga Ruto. Piga Ruto. Lakini usikuje hapa Ruto akifanya poa kunyu useme uconvince watu walifanya kitu fulani. Si leo hii uko pande hii. Kesho uko pande hii. For example, angalia kama kuna information pale. Mr. Speaker, please compel the member on the floor to accept. I can support the government now, but tomorrow I can oppose him. Mr. Speaker, it's within my legitimate right now. You know, you know. I support you on what you are doing now. I cannot, it's not guaranteed that I will support you tomorrow. Please protect the member on the floor by expanding his points. Asante sana, ndugu yangu. But, mimi I cannot withdraw. I cannot withdraw. Sababu with a reason. Alikuwa ananiweka vizuri lakini nimekataa bado. Sababu gani? Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Eh? Hakuna kama wewe ni hot ka hot. Kama wewe ni baridi ka baridi, hakuna mix. Hakuna river inatoanga maji safi, hakuna dam inatoanga maji safi na maji na maji chafu. Hakuna. Hakuna. Hakuna dam inatoanga maji chafu na maji safi at the same time. Just to understand. Alafu tutajua kitu unasema, si leo hii wewe umefanyiwa kitu fulani na hiyo kitu hujaona, wewe unakuja kusema hapa hadi uko kwa government the following day hadi unapiga Ruto. The reason why unapiga Ruto, the reason why una support, tunataka kujua. Si unakuja hata right yako, mimi najua hili uko na right, lakini si right sawa, uko right ya kukonfuse wa Kenya. Mbona unataka watu kufuate juu wewe uliushajua right yake? Ama alipeleka ndugu yako shule. Sasa sisi ndugu yetu hajapelekwa. Unataka tu support? No. Tunataka kitu tanje, just convince hao watu. Ndio tujue hiyo important ya Ruto yako. Naingia kwa mara namwambia watu wa Central. Na juzi mimi congratulations kwa Sefuna kwa kazi alifanya. Mimi niliona Mbadi. Sasa Mbadi ndiye amekuwa kama Jesus Christ. Anakufia UDA. Anaulizwa swali, Mbadi sasa hata uwezi jua John Mbadi unajua. Uwezi jua. Ati Mbadi sasa anataka kupigana Sefuna. Sefuna proceed na eka mpaka resign. Mpaka resign. Bwana, kuna sababu gani? Bwana, kuna certain individual here. Mtu akiongelea mambo ya serikali, especially Ruto, amutaki, mnanyamaza. Lakini mtu akianza kuongea mbaya, nataka information, mna mnakata pia na mruhusa. Sio sisi. Tukama kweli mshahara. Acha ni proceed. Songa anakuwa tayari. Songa mimi najua membership ya Songa. Tunataka who protested on the floor of the Senate? John Mbadi. John Mbadi never protested. And if you look at it, actually it was the nani who protested and they walked away. Lakini Onyonka na Sifuna. Do you allow the member to give us foreign books? Do you know the reason why Sifuna decided kutoka? Juu, Mbadi alikuwa anaongeanga nonsense. Sasa mtu anaongea nonsense, unaweza utafanya interview aje? Anajaribu convince wale wavijana wakaona. Hakuna kitu naongea hapa. Hii ni quiz time. Wakatoka. Ndiye nataka kumwambia hivi. Wajaluo wenzetu. Hatujigambe. Hatuko kwa serikali. Serikali gani uko ndani? Uko ndani. Mbali sasa kuna month gapi sasa kwa hiyo? Kwa hiyo finance. Kwa hiyo finance wewe umebenefit kama nini? Barabara ni mbaya huko Luland. Kila kitu hakuna tu kuna resources ya kutosha. Bado I'm repeating nikasema chama ya
ODM ndiyo imeleta umaskini Nyanza. Na I'm repeating again. Sababu gani? Wewe unasema yangu na wewe ndiye unaumia ya kwanza kuliko wale wanaumia. Hapo ni ukweli. Sababu gani? Speaker, alafu nitoke. Hao watu wanasema wanajua demokrasia. Na watu wanatupea wengine, ukisapiga kuru rudi waangalie kasi yake hakuna. For example, ujira yako sasa hivi unafanya nini Migori? Migori tuko na resources mingi sana. Kidogo, East and Central Africa. Hakuna area tobacco inapatikana apart from Migori. Hongera sana tobacco. Hongera tuko na gold, tuko na sugar cane. Na leo yule yuko pale, ujira anafanya nini? Anatoa wakifanya ranking ya magavana according to development. Obadi aliweka Migori County namba ngapi? 3 Kenya mzima. Ojila ametoa mpaka namba 46. Yeah. What a nonsense. Kama ni mtoto yako anatoka from number 2 hadi namba ya second last, wewe utamfanyia nini? Alafu wewe bado unasema tuko kwa serikali, unapiga kifua. Tu serikali gani? Tujipange bwana. Hii serikali watu wa Migori tulia. Sanga hapo ni ukweli. Thank you, Mr. Speaker. I have a challenge to the member of parliament who is speaking right now. Mr. Speaker, when you are attacking John Mbadi, we not accept, like me from Homa Bay. This one is John Mbadi is in that office for only 2 months. John Mbadi has never been paid even salary. Whatever which is in there in their dining. Even John Mbadi is not having a question because they had been answered. Mwalimu. Number 2. Ngoja. Let me also defend my party as ODM. You are saying that ODM is the one who is misleading the people of Nyanza. I want to correct you. Lakini namaliza nikisema hivi mwalimu.
Mr. Speaker, kama huyu ni mwalimu na anaongea hivi, anafaa baniwe. Na mtumoro, afai kwa tenzo ule. Juhuni hata misnili watoto. Ukienda Migori, sahi akula madawa, akula stima. Tukiongea hapa, ya anakuja kisema ye. Na ye aje wai ndikuwa. Mwambi alienda akamalisa kule mwaka gali. Alimalisa kule 2000. Alienda wende wai ndikuwa.